Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. KingPro, the best quality. Bana, kama ni nyasi basi ndo kwanza zinachipua, lakini kuchipua kwake ni kwa kasi ya ajabu kinamanoma. Bana, nimekuletea story kubwa sana ambayo inamhusu Diamond Platnumz, na kama ambavyo unajua kwamba BET shanukia tayari na mambo yashaiva. Sasa nimeweza kukuletea jambo la siri kubwa ambayo imeweza kujitokeza pale BET mara baada ya kuweza kuoneshwa kwa makazi ya muda, au naweza nikasema kwa sehemu husika ambayo wasanii watahitajika kuweza kukaa. Hasa sehemu ya Diamond Platnumz bana imezua gumzo kinomanoma, gumzo kubwa sana. Nikasema sio mbaya kama endapo nikija hapa kupitia KingPro TV uweze kupata information kwa undani, uweze kujua siri ambazo zimeweza kujificha katika eneo maalumu ambalo Diamond Platnumz atakwenda kukaa katika usiku ule wa kusubiria kusikiliza nani mshindi wa BET katika kipengele cha Best International Act. Bana, mambo ni mazito kinamanoma. Tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, ila usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPro_TV, lakini kwa Facebook kama ambavyo nimekuambia tunapatikana kwa jina la KingPro, so okay friend, utakuwa umetisha zaidi na zaidi. Tafadhali tu usisahau kuweza kushare linki hii mapema na marafiki zako, nao pia waweze kupata kile ambacho unakipata siku zote kupitia hapa KingPro TV. Bana, mji kidogo design kama umechangamka vya kutosha, maana story ni kibao, ziko nyingi kina manoma. Huku Zuchu, mala kule Harmonize, mala Mange Kimambi, mala Diva the Boss, mala nani. In short, story ni nyingi kina manoma, bila kumsahau King. Hapa namzungumzia Alikiba mwenyewe. Kwanza akasema mji kidogo kama maji yamechemkia kina manoma. Hapa tulipo tunamsubiria tu Rayvanny pamoja na Ibra na waweze kutoa jambo lao tu, nini ambacho kitaweza kuhappen. Sasa issue kubwa ya Diamond Platnumz, mara tu baada kuweza kusikia kwa mara ya kwanza kabisa kusikia kwamba Diamond ameweza kuchaguliwa katika tuzo za BET, watu wengi tukabaki kwanza vinywa wazi na kujiuliza kwamba mwamba design kama anazidi kutusua na anazidi kuwakilisha vyema kabisa taifa la Tanzania, lakini pia anazidi kuwakilisha mziki wa Bongo Flava kwa ujumla, kwa sababu ni mtu ambaye naweza nikasema katika upekee, basi yeye pia yumo katika upekee ambao amezidi kungangania toka enzi hizo mpaka leo hii bado anaungangania upekee ambao Mwenyezi Mungu anaweza akasema kaweza kumbariki. Sasa BET si mchezo. Ukisikia mtu yupo katika kipengele moja wapo katika tuzo za BET, basi ni jambo kubwa sana ambalo naweza nikasema lazima uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wasanii wengi wanakuwa na dreams kama hizo za kuweza kufanikiwa, japo tu kuweza kuwekwa katika categories, hata kama ikitokea hawajashinda, lakini ile ya kuweka katika kipengele fulani ni moja ya respect kubwa sana. Moja kati ya wasanii ambao waliweza kuchukua tuzo za BET ni Rayvanny peke yake Tanzania ama kibongo bongo ama East Africa, naweza kusema hivyo kwa sababu ni tuzo ambazo hazitolewi kizembezembe, lazima uweze kweli kuzipigania kinomanoma. Sasa jana Diamond Platnumz aliweza kufungasha na kuweza kuelekea Marekani, and then akaweza kufanikiwa kufika salama pamoja na meneja wake. Hapa namzungumzia Babu Tale. Waliweza kufika pamoja kwa usalama kabisa, lakini pia tuliweza kuona namna ambavyo mapokezi yalivyoweza kujitokeza. Mamia ya watu waliweza kumpokea vyema kabisa Diamond Platnumz, lakini pia mambo ya kutaka selfie, picha kama nini hayakukosekana. Sasa leo kupitia account yake ya Instagram, Diamond Platnumz amekuwa very close na account yake ya Instagram. Leo naweza nikasema katika siku ambazo
Mondi ameweza kutulia na simu yake, basi ni leo, kwa sababu tumeweza kuona ameposti vitu vingi sana, mabango na vitu kama hivyo hapo, lakini pia akaweza kuposti the way ambavyo Kamata inadhiri kuwakamata wengi, lakini pia anaposti vitu vingi ambavyo vinahusiana na muziki wake, tofauti na kipindi cha nyuma. Kweli sometimes mtu akiwa busy, mambo lazima nayo yanaonekana kabisa kwamba huyu mtu yuko busy, lakini leo yupo katika hali fulani vya kurelax na kuweza kusubiria matokeo. Sasa tumeweza kuona ukaribu na simu yake umeweza kuleta mambo mengi sana. Bwana, sasa issue ni kwamba BET Africa wameweza kuposti video ambayo inaonesha sehemu ambazo kila msanii atapaswa kuweza kukaa. Yani Diamond Platinum sehemu yake, wasanii wengine ambao pia wana involve katika tuzo za BET mwaka 2021 wameweza kuwekewa sehemu zao husika, kwamba ukifika hakuna masuala sweet kwamba nyanyuka hapa nilikuwa nimekaa mimi na vitu kama hivyo hapo. Kila mmoja ametengewa sehemu yake kwa hadhi, kulingana na the way ambavyo BET yenyewe ilivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo limeweza kuonyesha utofauti mkubwa sana, na tumeweza kuona kiti cha Diamond Platinumz the way ambavyo kimeweza kutengenezwa vyema kabisa, kama ambavyo tunajua kwamba tuzo hizo za BET zinatolewa katika ukumbi wa Microsoft Theater Los Angeles mjini huko bana, maeneo yao yenyewe. Kwa hiyo ni the way ambavyo kiti cha Diamond Platinumz kilivyoweza kuoneshwa bana, moja kwa moja bana, watu wameanza kuzua yao. Ni kama kapendelewa hivi Diamond Platinumz, why? Kuna nini hapa kati? Lakini yote bwana ni kitu kimoja tu cha kuzidi kuomba dua, cause ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Itokea amechukua tuzo itakuwa ni bora zaidi, lakini ikitokea ameshindwa sio mbaya, lakini kaweza kutuwakilisha vyema taifa letu la Tanzania. Sasa kitu kikubwa ni eneo tu la Diamond Platinumz ambapo atakaa, azimoja memba ambao wanashiriki tuzo, wanashiriki kuwania tuzo za BET 2021. Mazingira ni tulivu, mazingira ni classic kweli, mazingira kama ambavyo unaona ya video au mwenyewe jinsi ambavyo unaona, unajua kabisa kwamba hapa hakunaga uchawi wala sijui mambo ya elizi, sijui mambo ya nini. Bwana, hapo ni pakavu kama ambavyo unapaona. Hakunaga kusema kwamba ukikaa hapo basi utamwekea kiini macho msomaji tuzo. Hapana bana, hiyo eneo ni mahususi kabisa na imeweza kutengenezwa katika kila namna ambavyo wewe unafikiria. Kwa hiyo hakuna mambo yote ambayo yanaweza kuingiliana hapo. Nikitokea jibu ni fulani, basi ndilo ambalo limeweza kuwekwa. Sasa bana, tushazoea viti vyetu vile vya mambo fulani hivi tukiwa kama shule kipindi kile, mwingine anakaa hapa, mara mwingine anakaa pale, kugizana kama kawaida. Bana, mpangilio na kwa kidogo hafifu, lakini BET ni sehemu kubwa sana of course, kwa lazima waweze kutengeneza mazingira ambayo yako rafiki, lakini pia mazingira yenye thamani kubwa, mazingira rafiki, kama vile nimekwambia, mazingira ya quality. Bana, mimi nadhani tu kikubwa ambacho nimeweza kukuletea ni hicho hapo, kuweza kujua sehemu husika ambayo Diamond Platinumz atakwenda kukaa kwa siku kwa usiku huo wa kushuhudia tuzo za BET zikiweza kugawiwa. Kwa hiyo ni jambo la kudhidi kwa Mwenyezi Mungu, mradi mambo akae poa. Tanzania pia tuweze kupata jina kubwa kupitia Diamond Platinumz. By the way tumepata, lakini tunahitaji tupate zaidi na zaidi. Kama Diamond Platinumz atashindwa, basi next time Harmonize naye aweze kupambana, mradi aweze kufika katika level ambazo zinahitajika. Lakini pia Ali Kiba naye pia tunamhitaji kinoma noma katika industry ya muziki wa Bongo Flava kuweza kutuwakilisha vyema kabisa. Na sio hao tu, wasanii ni wengi kinoma noma, issue ni kupambana kuweza kufika mbali. Diamond is icon now, kwa kila mmoja anapaswa kuweza kuangalia nini ambacho Diamond anakifanya, ili mradi naye pia aweze kufika pale ambapo anahitaji kufika. Mambo yale ya utimtim tukiweka pembeni, basi lazima tuweze kufika kwa pamoja. Oi, nini maoni yako kuhusiana na muonekano wa sehemu husika ambayo atakaa Diamond Platinumz? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini uniambie pia kwamba unampa asilimia ngapi Diamond Platinumz katika tuzo hizi za BET. Siku bado moja tu
majibu yaweza kutoka. Wewe tabiri basi nani ambaye ataweza kuchukua tuzo, basi hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, fanya hivyo basi. Na hii ni King Paul TV, as I told you, mimi nakupendaga sana, lakini kikubwa usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yanayoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Na kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Paul_TV, lakini kwa Facebook unapatikana kwa jina la King Paul So Kid Friend. Utatisha kinyamwezi, lakini ukiweza kutufollow back, then kama utakuwa na ujumbe au maandishi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tuweze kumshukuru zaidi kwa kuweza kutuletea mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tuzidi kumwombea mambo yakae poa, Tanzania yetu ibaki katika amani na heshima kubwa. Nami sina la ziada kabisa. Nikisema Tanzania simaanishi kwamba watu kutoka nje ya Tanzania na watenga, hapana. Hata ninyi pia tunazidi kuwaombea mambo yakae poa zaidi. Bana, hii ni King Paul TV, the best quality.